Karibu tena kwenye meza ya Vic Dimples, na kama kuna siku maajabu yametokea kwenye siasa za nchi ya Kenya, basi siku ya leo imekuwa tofauti kabisa. Ikumbuke kwamba Martha Karua akiongoza brigade nzima ya Azimio La Umoja leo wanaendelea na kampeni zao katika eneo la Kiambu ama kaunti ya Kiambu. Unapata kwamba wamekwisha dhuru maeneo kadhaa, na kwa sasa hivi tunavyozungumza wako kwenye town yenyewe ya Kiambu. Unapata kwamba upendo ni mkubwa, watu wamejitokeza kuonyesha ni jinsi gani wanapenda Raila Odinga, Martha Karua pamoja na brigade nzima ya Azimio La Umoja. Je, watu hao watabadilisha wingi wao kuwa kura ifikapo Agosti mwaka huu? Acha tungoje, sababu muda utasema zaidi, lakini kwa sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba kampeni zimeshika kasi zaidi. Unapata kwamba Martha Karua anaendelea kuhutubia watu katika kaunti ya Kiambu. Kama kawaida, sisi kama Vic Dimples, fahari yetu ni kuhakikisha kwamba we are getting you updated. Muhimu zaidi, kumbuka kusubscribe ili wa kwanza kupokea taarifa hizi, au sio?